Alitoa taarifa bodi ya ligi, kwa nini yeye alitoa taarifa? Waulizeni bodi ya ligi, Yanga alitoa taarifa. Na kwa nini Simba atoe taarifa? Kwa hiyo acheni siasa kwenye mpira, tutende kwenye protocol. Simba sasa hivi kilichofanya, Simba inajua wazi kwamba imefanya kosa kwa sababu kaiisha mechi, lakini kwa kufuata protocol na kuleta mstari kwenye mpira, ndio maana Simba akafanya hivi ili watu wakumbuke vipengele vyao kwenye mpira. Na maslahi ya wapenzi wenu wa timu hamjaweza kuzingatia. Watu wengi wamelia jana, pia shabiki wa Young Africans ameweza kupoteza maisha. Sasa kuna namna hii mpira wetu wa Tanzania unaelekea wapi? Kifo kipo. Msisingizie eti watu kuto kuingia uwanjani ndio eti mtu kafa. Achana na hiyo. Kifo kimepangwa na Mwenyezi Mungu. Yataka macha, yataka nafsa, yataka mauti. Kitaalamu sasa hapo tunarudi. Wewe kila nafsi itaonja mauti. Kwa hiyo kifo kile msete masiasa zenu kwenye dabi. Kile kifo kiacheni. Kile kifo kimeumbwa na Mungu atalaza mahali pema peponi. Leo tumesikitishwa kama wana michezo, mshabiki mwenzetu wa mpira kapotea. Achani kufananisha kifo na nini na michezo. Kifo kimepangwa. Haya mambo ya kifo achaneni nayo. Turudi huku kwenye dabi. Turudi kwenye nini? Kwenye dabi. Siku zote yale watatu umma uelewe. Mashabiki wa Simba wanaolalamika watakao wagundua kitu kimoja. Maendeleo yote yanapokuja lazima kuna baadhi ya watu waathirike. Hata Magufuli alipojenga barabara 4 za Mbezi kuna nyumba zilivunjwa. Hao hujui. Kwa hiyo ili vipengele viende sawa, lazima baadhi ya mashabiki wapate hasara, ndio kama hawa waliolipa viingilio na kununua kupanda mandege na magari. Timu inataka usawa. Kwa nini baadhi ya mechi za Simba watu wanaingilia katika mazoezi yao? Timu inataka nini? Usawa. Hapa tuongee siasa, tunaongea mpira. Simba inajiuliza maswali, kwa nini mechi ya Pamba tukio hili na linajirudia? Hiyo Simba anajiuliza maswali, kwa nini mwekezaji? Maana GSM anatumia kivuli, yeye ni mdhamini, sio mdhamini. GSM kafua kwenye vigezo vya udhamini. GSM ni mwekezaji kwenye ligi, kwenye Simba, kwenye Young Africans. GSM kashapita kwenye udhamini. GSM ni mwekezaji. Taifa lijua tena kudanganya umma. GSM sio mdhamini tena. GSM ni mwekezaji wa Yanga. Mwekezaji anadhamini vilabu vinane kwenye ligi. Sisi tunaangalia Simba imenyamaza tu. Hajatoa jibu lolote, wanaangalia na ligi inaenda. Naomba nikuulize swali hapo. Kwani kuna ile kiwango sahihi kwamba mwekezaji wa timu inabidi awe na timu kadhaa za kudhamini? Nisikilize. Naomba nijibu swali. Kuna vitu viwili, kuna uwekezaji na udhamini. Vitu hivyo viwili. SportPesa imedhamini timu ngapi? Jibu swali wewe. Sijajua kwa upana wake. SportPesa kadhamini timu nyingi kwenye ligi ya Tanzania na hata nje ya ligi. Ushaikuona Simba ananyosha kidole SportPesa? Kwa nini anyoshe vidole GSM? Tapika Manara, tapika. Hivi unahisi, nikuulize swali rahisi. Anawaelimisha. Na ndio maana GSM kwa kukukopa sisi anatumia mgongo wa udhamini. Kwa mimi mdhamini wa Yanga, kwa hiyo naruhusiwa kudhamini vilabu vingine. Sisi wana Simba asomi tunakwambiaje? GSM kashapita kwenye viwango vya udhamini kwa Yanga. GSM ni mwekezaji. Na mwekezaji hawezi kuruhusiwa kudhamini vilabu zaidi ya kimoja. GSM ni mwekezaji wa Yanga, sio mdhamini. Kashapita kwenye vigezo vya udhamini. Naomba nipe vigezo vya udhamini na vigezo vya uwekezaji. Sawa, swali zuri. Kwanza mdhamini sio shabiki wa timu. Leo mdhamini sio shabiki wa timu. Wewe shai kumuona GSM kasema anakuambia na Mungu bingwa, shai kuambia. Hadi GSM shai kumuona akasema anakuambia na Mungu bingwa. Japo kaidhamini shai kuona. Dhamini vilabu vingine. Ndio tuya kuelewesha. GSM anatumia kivuli cha udhamini kwa sababu anajua wazi kama yeye mwekezaji haruhusiwi. Unaelewa vizuri? Na ndio maana GSM mwenyewe kimuuliza anakuambia ni mdhamini wa Yanga. Sisi wataalamu tuliosoma tunakwambiaje? GSM kashapita kwenye level udhamini Yanga. GSM sasa hivi yeye ni mdhamini, sio ni mwekezaji. Sawa, nipe sababu ya udhamini. Ndio maana swali nimeuliza swali moja. Sawa, jibu swali. Umeuliza swali lipo tofauti wa uwekezaji na udhamini. Nikakwambiaje? Mdhamini anatakiwa kuwa shabiki. Umeelewa vizuri? Wa timu husika. Ndio maana nakuuliza swali. GSM ni shabiki. Hujamaliza mwekezaji? Nisikilize. Mwekezaji anatakiwa mwanachama na shabiki wa timu. Yaani yeye na mapenzi na timu ndio anawekeza. Kwa sababu anachukua asilimia za timu. Kama Model ni mwanachama wa Simba.
pia ni shabiki wa Simba. Ndio maana kapewa 49%, ni mwekezaji. Kwa hiyo Mo haruhusi kwenda kudhamini vilabu vingine kwa sababu ni nani? Ni mwekezaji mdogo wangu. GSM anatumia kivuli cha ushabiki cha udhamini wakati ni mwekezaji. Maana kuuliza swali rahisi. Ulishai kumuona GSM anakuambia Namungo bingwa japo kaidhamini? Ushai kuona? Jibu hamna, hujawahi. Lakini mara ngapi tunamuona GSM anakuambia Yanga bingwa? Anaonekana. Kwa hiyo ni shabiki na mwanachama wa Yanga. Kwa hiyo hafai kudhamini vilabu vingine, na ndio maana wana Simba tunanyoshia GSM vidole kwa sababu yeye ni mwanachama na shabiki wa Yanga, anataka Yanga ipate ubingwa. Kwa hiyo atatumia mgongo wake kudhamini vilabu vingine kupata Yanga ubingwa kirahisi. Sasa wanajua wazi kwamba ni kosa kushushia mechi. Ila ametumia nguvu ili kurudisha vitu kwenye mstari. Sasa kutumia nguvu mbona mjitie nyewe katika damage ya kuweza kupata adhabu na kuweza kuwapa damage mashabiki ambao wanafuatilia. Yaani kama Simba kafanya kosa, jana Yanga angepewa pointi 3. Unaelewa? Kwani baba wa mpira nani Tanzania? TFF. Jibu swali. Baba wa mpira nani? TFF ndio anaongoza mpira wa Tanzania. Sio anaongoza, ndio baba wa mpira. Sisi ndio kuongoza. Yanga alipeleka timu hajapeleka jana. Kapeleka timu. Kapewa pointi 3. Hakuna tamko ambalo sasa hakuna tamko. Kapewa Yanga pointi 3. Hakuna tamko ambalo Yanga. Hawezi tamko, mpira mchezo dakika 90. Ilitakuwa mechi ilivyoisha kama Yanga na Yanga angepewa pointi 3 jana. Nakosea? Mpira unaisha ile dakika muda mpira unaisha mpaka Yanga anaondoka na pointi. Kwa hiyo Yanga kupewa pointi 3. Tafsiri sahihi, Yanga jana hana haki. Yanga achofanya kafanya utoto. Ni wakijinga na kipumbavu. Sisi tunamwambia walikamate. Wewe nini mata mnaweza tunayo akili, mnatuambia kwa media mnaweza tujui vitu protocol tusijue. Sisi tunajua kuliko hata viongozi wao. GSM mwenyewe anajua wazi kama ukiwa mdhamini, yani ukiwa mwekezaji utaki kudhamini vilabu vingine. Tuzungumzie dabi. Nimekupa sababu ya Simba kugoma. GSM tutamaliza mpaka nimekupa sababu ya Simba kugoma. Simba kavumilia mengi. Kwa hiyo Simba kagoma kwa ajili ya GSM. Kwa ajili ya vitu vingi, sio kimoja. Vitu cha kwanza GSM kudhamini vilabu vingi, tumevumilia, tumeonekana wajinga. Sababu ya pili, kuna watu wametuingilia kwenye mazoezi yetu kwamba tumevumilia, tumeonekana wajinga. Sababu ya tatu, Yanga atumia mabounsa yao pale. Sababu ya nne, mashabiki wa Simba wanapigwa na wanaitwa nani hawa? Mabausa wa Yanga. Acha mashabiki kupigana. Acha mashabiki kupigana. Ile achana nayo. Hujai kuona komando wa Simba anampiga shabiki wa Yanga, lakini tumeona hadharani hivi. Komando wa Yanga anampiga shabiki wa Simba. Mimi binafsi naongea, nimetolewa uwanjani pale kila mtu kaona. Mpaka bodi ya ligi waone kusikilizisha. Wala mimi naongea kwa ujinga, kwa uongo onyesha. Sisi naongea kwa evidence. Sio kila kizima wanaongea. Tunaongea kwa evidence. Msikiza huyu nani? Huyu nani huyu? Msome jina. Uganda huyu. Anaongea habari yangu, msikilize. Msikilize huyu. Mimi nimetolewa uwanjani. Sisi kila kizima naongea kwa evidence. Msikilize. Sisi sio wajinga, sio wapumbavu sisi. Umemsikia anaongea hii FM huyu. Huyu bwana Imanda si nani wa bodi ya ligi. Aliniambia mimi niende nikashtaki, na ningeshtaki Yanga angepigwa rungu. Vitu vya kijinga vinafanya kwenye ligi. Mimi natolewa uwanjani. Kwa hiyo Simba alipogoma amegoma kwa vitu vingi, sio wapumbavu wale viongozi wa Simba. Sawa, naomba tushauri bodi ya ligi, tushauri na timu zetu pamoja na mashabiki kwa ujumla. Maana mashabiki mnaonekana mmekuja. Mashabiki wa Yanga waende shule kwanza wasome, hawana akili wote. Mashabiki wa Yanga wote akili hawana. Waende shule ili kuchanganywa vitu, wa mashabiki tu cha kwanza. Si mashabiki wa Simba tunajua cha kufanya, ndio tupite wapi twende wapi. Sisi tunajua na tunajua kwa timu yetu imegoma kupeleka timu. Young Africans kuna baadhi ya watu wameweza kumshauri Engineer Hersi Said kuweza kama TFF watapanga mara nyingine mchezo kuweza kurudiwa, Yanga asiingie. Wajaribu waone. Wajaribu, waambie wajaribu. Wewe waambie tu wajaribu kufanya ujinga. Waambie hivi, jaribuni msilete timu tarehe pango afu waone kitakachotokea. Si Simba tuna protocol. Wewe ushakumwona mwanasheria Simba kashindwa kafeli mechi, kafeli kesi, ushakuona toka ujue mpira. Kuna kesi yote mwanasheria Simba kashindwa. Kesi ya Kagoma, kesi ya Menali Mosi.